imechukua muda. Leo tuliamua tutembelee upande wa Kajiado. Halo. Tulialikwa kabla ya kanisa kule chini. Tukasema tukirudi tusalimu watu wa Kitengela. Na kushukuru nyinyi kusimama imara na sisi baada ya wizi ya kura ambayo ilifanyika mwaka jana. Wanaazimio oye! Azimio oye! Muko imara! Muko gangari! Muko gangari! Yale yaliyofanyika yalifanyika. Lakini Wakenya wengi kila mahali nimetembea, Wakenya wote wamesimama imara. Walitutendea sisi matendo ya wizi, lakini maisha yataendelea. Tukawaambia tunataka ifanyike ukaguzi. Ukaguzi, sio? Kilikuwa zimewambia kwamba hali ya maisha imeenda juu sana, bei imepanda sana, bei ya unga, bei ya unga, bei ya mafuta, bei ya petroli, bei ya sukari, bei kodi ya nyumba. Punda imechoka. Punda imechoka. Punda imechoka. Wakipo nasema punda imechoka, nioni mkono hapa. Watasema yale yote. Hakuna maendeleo inaweza kufanyika kama punda imechoka. Kama watu wako na njaa, hakuna maendeleo. Kuzuru hapa na pale, ati nafungua mradi hii, nafunga mradi hii, nini hii yote ni takataka yote hiyo. Sio ni takataka yote. Uwezi kuleta maendeleo kwa nchi. Kila wiki leo huko pale, leo huko pale, unafanya kazi za ngapi? Tanga tanga. Tanga tanga na kufanya takataka. Fanya takataka. Sasa mambo ya elimu ya juu ya chuo kikuu wameharibu kabisa. Mambo ya karo ya shule vile vile imebaki yale yale. Sivyo? Sivyo? Hakuna mabadiliko yamefanyika, mwaka mmoja imepita. Mwaka mmoja imepita, uongo kila siku. Uongo kila siku. Matusi kila siku. Hakuna siasa ambayo inaweza kuleta maendeleo ya matusi. Sisi tumesema kama Azimio, gharama maisha mpaka irudi chini. Pili, pili, ile nyungu ya kura, sava, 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 ifunguliwe. Sifunguliwe? Wangapi wanasema ifunguliwe? Nione mkono hapo. Hata useme nini, maana yake Chebukati alikuwa na watu watatu, lakini wanne walisema la, sio? Sivyo? Wale wanne wamesema la na wako tayari kuja kutoa ushahidi hapa kuonyesha kwamba waliiba, sio? Sasa tuko na wizi. Mwizi anaweza kuleta maendeleo? Ukileta maendeleo, akifungua kinywa chake ni uongo mtupu. Uongo mtupu tu. Anafikiri nyinyi ni majinga. Ukiwa unasema wajinga waliisha Kenya hii, ama sivyo? Ama sivyo? Sisi tumesema Wakenya wanataka kuona mabadiliko kwa nchi yao. Sisi tuliahidi nguruwe sita kwa wale watu ambao hawana kazi. Sisi tulisema namna hiyo. Jamaa walisema wataangalia mambo ya hasla. Ati watu wadogo
Jua Kali, Mama Mboga. Mwana kitu mefanya kwa watu? Vijana, ati unapewa hasta loan shilingi 500, utafanya nayo biashara gani? Biashara gani utafanya nayo shilingi 500? Sio ni matusi? Sio ni matusi? Sisi tulisema tunataka kuleta mabadiliko ya kusaidia Wakenya wanyonge. Tukasema wale wamama ambayo hawana kazi na wana watoto watapata msaada. Wale ambao ni wagonjwa na hawana pesa ya matibabu, Baba Care.